وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي جعل القرآن روحا لا حياة بدونه ونورا لا هداية بغيره، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Biidhnillahi ta'ala, tunaendelea na darasa yetu ndani ya msikiti huu wa Abu Dhari hapa Bachu, na somo letu bado tunaangalia yale mambo matano ambayo tulisema yas'a ilaiha almuslim, anayapigania Muislamu, anayahangaikia na kuyatolea jasho, fi zaman kathurat fihi ashakwa, katika zama ambazo malalamiko yamekuwa ni mengi, bishiddatil hayati wa suubatiha wa dhiqiha, malalamiko ya ukali wa maisha, ugumu wa maisha na dhiki na tabu za maisha, ila katika kiwango cha kufikia kwamba kuwa ndiyo kauli mbiu ya jamii kwamba hali ngumu. Tukasema katika kipindi hicho Muislamu anapigania katika maisha mambo matano. Katika hayo matano, yas'a linaili mahabbatillahi subhanahu wa ta'ala, Muislamu anapigania kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupigania huko maana yake fi'l asbabi naili mahabbatillah wa wilayatihi wal qurbatu minhu, kufanya sababu zinazopelekea au wasail au njia zinazopelekea kupata mapenzi ya Allah na usimamizi na uangalizi wa Allah pamoja na kuwa karibu na Allah. Kwa hiyo kipindi cha shida si kipindi cha Muislamu kujiweka mbali na Allah, kujisogeza mbali na Allah, kwa maana kufanya amali almub'ida anillah, kufanya amali ambazo zinamweka mbali na Allah, bali ni kipindi muwafaka cha Muislamu kufanya amali ambazo tukribuhu ila Allah subhanahu wa ta'ala au min Allah, zinamkurubisha kwa Allah, zinamsogeza kwa Allah, katika mapenzi ya Allah, katika wilaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kupendwa na Allah kuna faida nyingi ambazo Muislamu anazipata katika maisha. Kabla hatujaangalia hizo sababu au njia za kukufikisha katika mapenzi ya Allah, kwa maana ukawa ni katika auliya Allah, katika vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza hebu tuangalie kwa haraka haraka thamaratu naili mahabbatillah, matunda na faida za kupata mapenzi ya Allah. Muislamu unafaidika nini ukiwa ni katika ahbabillah, ukiwa ni katika vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala? Naili mahabbatillah au linaili mahabbatillahi fil hayati thamaratun, kupata mapenzi ya Allah katika maisha kuna faida nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo, nailu mahabbati ahli samai wa humul malaika wa ahlu dunya wa humun nas. Faida ya kwanza kabisa ya kupendwa na Allah ni kupata mapenzi ya wakazi wa mbinguni ambao ni malaika, pamoja na wakazi wa duniani ambao ni sisi wanadamu. Ai, kwa maana mailu qulubihim ilaihi, ni nyoyo zao kumili kwake. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kupendwa na Allah ni kujichumia mapenzi ya malaika na mapenzi ya wanadamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah kama qala sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume, rehma za Allah na amani ziwe juu yake, inna Allaha idha ahabba abdan, hakika Allah pindi akimpenda mja, daa Jibrila alayhi salam, anamwita Jibrili alayhi salam, faqala, anasema kumwambia, inni uhibbu fulana, mimi nampenda fulani, anamtaja kwa jina, fa ahibbahu, hivyo nawe mpende. Qala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayuhibbuhu Jibril, anampenda Jibrili. Thumma yunadi fi sama, kisha Jibrili anafanya mnada mbinguni kwa malaika wengine akiwaambia, inna Allaha yuhibbu fulana, hakika Allah anampenda fulani, fahibuhu, hivyo nanyi mpendeni huyo fulani. Fayuhibbuhu ahlu sama
hivyo wanampenda wakazi wa mbinguni ambao ni malaika. Qala, kisha Mtume akasema, thumma yudha'u lahu alqabul, kisha anaandikiwa kukubalika fil ardhi, katika ardhi. Alhadithu rawahu Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na imepokelewa na Imam Muslim. Kwa faida ya kwanza miongoni mwa faida na matunda ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe Muislamu kujichumia mapenzi ya malaika na kujichumia mapenzi ya wanadamu wenzio. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili ambayo ipo katika hadithi hiyo, alqabulu fil ardi ay ridha nasi anhu wa qabuluhum lahu ma jaa minhu min ta'alimi dini. Faida ya pili ya kupendwa na Allah ni kuandikiwa kukubalika fil ardi, katika ardhi, kwa maana ridha nasi anhu, watu kuwa radhi naye, yani watu wote fulani mashaallah, fulani mashaallah, kila akitajwa kila mtu anasema mashaallah, ila yakun munafiqan, kama mtu huyo akuwa ni munafiki. Yani ridha nasi anhu, watu kumridhia, kwa maana kuridhika naye, wa qabuluhum lahu, na kumkubali mtu huyo, wa majaa minhu min ta'alimi dini, na yote anawafikishia katika mafundisho ya dini. Nani kasema fulani fulani mashaallah? Mfano leo Imam Bukhari, Imam Muslim na maimamu hao wakubwa, ukisikia akasema Imam Bukhari, watu wote nyoyo zinaridhika, hawana mashaka, kwa sababu ni watu ambao kataba Allahu lahum alqabul, ni watu ambao Allah amewaandikia kukubalika. Kina Imam Nawawi ni katika watu ambao Allah amewaandikia kabuli katika ardhi, kiasi kwamba hakuna msikiti katika ardhi ambao wewe utakwenda usikute moja ya vitabu vya Imam Muslim au Imam An-Nawawi vikifundishwa, hasa vitabu viwili. Kitabu cha Riyadhus Salihina ni katika kitabu ambacho nadra sana kukikosa katika misikiti kikifundishwa. Ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala wada'a lahum alqabul fil ardi, amewaandikia kukubalika, liannahu subhanahu wa ta'ala ahabbahum, kwa sababu Allah aliwapenda watu hao, kina Imam Bukhari, kina Imam Muslim na Mtume na maswahaba wote, ambao leo ukisikia katajwa fulani nafsi inasema mashaallah. Na ushahidi ni hadithi hiyo hiyo, kwamba mwisho wa hadithi inasema thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardi, kisha anaandikiwa kukubalika katika ardhi. Kwa maana hiyo ambayo nimeisema, kwanza watu wanakuwa radhi na wewe, lakini pia wanakukubali wewe mwenyewe binafsi. Ukitokea ukiibuka katika watu mashaallah wote wanakubali, lakini na unayosema katika maneno watu wanayapokea na kuyakubali na kuyafanyia kazi. Faida ya tatu, yakunu Allahu muhariban liman adahu. Faida ya tatu, Allah anakuwa ndio mpambanaji wako kwa yote atakayokufanyia uadui. Wataadda alaihi, na atakaye kuchupia mipaka, fi malika, katika mali yako, au nafsika, au nafsi yako, au irdhika, au heshima yako, au dinika, au dini yako, wa yudafi'u anka, na anakuhami. Kwa maana yudafi, Allah subhanahu wa ta'ala anaingilia kati. Kwa faida ya tatu ya kupendwa na Allah ni Allah anakuwa mpambanaji wako, yani anapambana kwa niaba yako, na kila ambaye yuadika, anakufanyia uadui, wa yataadda alaika, na anakushambulia katika mali yako, anakushambulia katika dini yako, katika heshima yako, katika mali yako na katika akili yako. Na haya anayasema Allah katika hadithi ile ndefu, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote atakayemsimamishia uadui, vita, hasama yoyote katika vipenzi wangu, faqad adhantuhu bil harbi, basi mtu huyu nimemtangazia vita. Kwa hiyo faida ya tatu ya kupendwa na Allah ni Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa upande wako dhidi ya uadui wa adui yoyote ambaye amekusimamishia uadui. Man adali waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yoyote atakayemfanyia uadui kipenzi katika vipenzi wangu, faqad adhantuhu bil harbi, basi mtu huyo nami nimemtangazia vita. Hiyo ni faida miongoni mwa faida na matunda ya Muislamu kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika kipindi hiki, kipindi ambacho wakati mwingine unaweza ukafanyiwa uadui na kushambuliwa hata ujui kosa lako nini, sababu yake nini. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Muislamu lazima atafute ulinzi hakika, usiotetereka, usiokuwa na wasiwasi, nao ni ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila Muislamu ana kila sababu ya kujielekeza kwa Allah zaidi,
akapate ulinzi huko, ulinzi ambao hauna mashaka na ni ulinzi ambao ni guarantee kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya 4, kaunullahu au kaunullahi sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Faida ya 4 ya kupendwa na Allah, Allah anakuwa ndio masikio yako ambayo unasikilizia, na anakuwa ndio macho yako ambayo unayoonea, na anakuwa ndio mikono yako ambayo unayokamatia na kushikia vitu, naye Allah anakuwa ndio miguu yako ambayo unayotembelea na kuelekea huku na kule. Walmuradu, na makusudio yake hapa, tasdidu Allahi ta'ala al-abda fi hadhihi al-jawarihi. Maana yake Allah anavitia sadadi maana yake istiqama, yusaddidu yani yuqimuha, kiasi kwamba macho yako hayatotazama tena haramu, wala hayatoshika, mikono yako haitoshika haramu, wala miguu yako haitonyanyuka kwenda kwenye haramu, wala masikio yako hayatokaa kusikiza haramu. Na hii ndio maana ya kauli ya Mwenyezi Mungu, walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Kwa hiyo Allah anachofanya, anatia chuki ya kuchukia ukafiri, kuchukia maasi na kuchukia ufasiki katika moyo wako na hatimaye viungo vyako. Ndio ile hadithi ya Mtume, ala inna fil jasad mudgha fa idha salahat salaha al jasad kulluhu wa idha fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb, nao ni moyo. Kwa hiyo moyo ukitengemaa na viungo vyote vya mwili vinatengemaa. Macho yanatengemaa, yananyoka, masikio yananyoka, mikono inanyoka, miguu inanyoka, matumbo yananyoka. Na kunyoka maana yake hivi viungo vyote vinakuwa katika matendo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi viungo havifanyi tena matendo ambayo yanamghadhibisha Allah na kumkasirisha. Kwa hiyo maana ya Allah kuwa jicho lako ambalo unaonea, na kuwa sikio lako ambalo unasikilizia, na kuwa mikono yako ambayo unakamatia, na kuwa miguu yako ambayo unatembelea, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala yusaddidi hadhi aljawarihi, Allah anavipa istiqama hivi viungo, na istiqama yenyewe ni kupitia istiqama ya moyo. Kwa maana Allah anautia moyo wako mapenzi ya imani na vitendo vya imani, na kufanya imani kuwa ni pambo la moyo wako, na wakati huo Allah anatia katika moyo wako chuki ya kuchukia maasi, kuchukia ufasiki, kuchukia ukafiri, ushirikina na madhambi kwa ujumla wake. Sasa moyo ukishakuwa hivyo, maana yake na viungo navyo vinafuata moyo, kama alivyosema Mtume, ala inna fil jasad mudgha fa idha salahat salaha al jasad kulluhu wa idha fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa huwa al qalbu. Tambueni katika moyo wa kila mmoja wetu kuna kiwili, kuna pande la nyama, pande ambalo likinyoka, likatengemaa, likawa safi, na viungo vyote vya mwili vinafuata pande hilo la moyo. La likiharibika, likafisidika, na viungo vyote vinafuata pande hilo la moyo, pande hilo ndani ya mwili, nalo ni mioyo yetu. Kwa hiyo faida ya 4 ya kupendwa na Allah, Allah anakuwa ndiyo macho yako unayoonea, masikio yako unayosikilizia, mikono yako unayokamatia, na miguu yako unayotembelea. Kwa maana hiyo ambayo tumeisema kwamba Allah yusaddid wa yuwaffiqi hadhihi aljawarihi lilistiqama, Allah anavitia sadadi, kwa maana istiqama, viungo hivi vinakuwa katika kufanya yenye kumridhisha Allah, fatakunu tabi'atan lima yurdi Allah ta'ala, kwamba viungo hivi vinakuwa vinafuata na kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushahidi ni hadithi hiyo ambayo tumeisoma, man adali waliyan faqad adhantu bil harbi. Mwisho Allah anasema, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Hadithi inaendelea kusema, na hii ni hadithi al-Qudsi, anayesema maneno haya ni Allah, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, na ataendelea mja kujikurubisha kwangu, binawafili, kwa kufanya ibada za sunna, funga za Alhamisi na Jumatatu, kablia na baadia, qiyamu laili, witri, azkari baada swala, azkari sabahi wal masa. Zote hizi ni sunan ambazo ukidumu nazo tataqarrabu ila Allah, unajikurubisha kwa Allah, hata uhibbahu, mpaka Allah anakupenda. Fa idha ahbabtuhu, na nikishampenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nakuwa mimi ndio sikio lake ambalo anasikilizia, wa basarahu alladhi yubsiru bihi,
na jicho lake ambalo analonea, wa yadahu allati yabtush biha, na mikono yake ambayo anakamatia, wa rijlahu allati yamshi biha, na miguu yake ambayo anayotembelea. Alhadith muttafaqun alayhi, hadithi mpokea Imam Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo ni faida ya 4 ya kupendwa na Allah. Faida ya 5, ijabatullahi da'watahu wa itahu mas'alatahu, kwamba huyu kipenzi wa Allah anakuwa ni mwenye kujibiwa dua na kupewa yale anayoyaomba. Na kama tulivyosema, utaona tupo katika wakati tunamhitaji Allah, ila Muislamu ambaye hajitambui ndio anaweza akafikiria kwamba yeye hamhitaji Allah katika maisha. Lakini Muislamu mwenye kujitambua, ambaye bado yupo na imani ya mbinguni, lazima nyakati za shida anamhitajia Allah. Inakuwaje leo Waislamu wanashindwa na washirikina? Washirikina ilikuwa kipindi hicho cha shida na matatizo wanatupa miungu yote, wanamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo Waislamu ajabu, kipindi cha shida yushirikuna billah, kipindi cha raha yushirikuna billah. Haya ndio maajabu ya Waislamu wa zama zetu hizi. Wao wapo katika shirki nyakati zote za raha na za shida. Nyakati za shida wapo katika shirki. Wenye kutambika matambiko watatambika, wenye kwenda kwenye mizimu kuagua mizimu watakwenda, wenye kupiga ramli watapiga ramli, wenye kutazamia nyota watazamia nyota. Hiyo ni kufuru mila, kwa maana wanatoka kwenye dini. Lakini kufuru maasi usiseme, ndio wengi tumejaa humo, wenye kula riba, wenye kucheza kamari, wenye kuiba, wenye kufanya uongo na hili na lile. Almuhimu, nyakati za shida sio nyakati za kuwa mbali na Allah, ni nyakati za kuwa karibu na Allah. Washirikina ilikuwa faidha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu dina, ilikuwa wakipanda katika majahazi, kisha jahazi likapata dhurba, bahari ikachafuka, washirikina da'u Allah mukhlisina lahu dina, walitupa miungu yote waliokuwa nayo, wakamuomba Allah kwa ikhlasu zote, wakamwelekea Allah kwa sababu wanajua hapa hakuna kutunusuru isipokuwa Allah. Wakamwelekea Allah kwa ikhlas, da'u Allah mukhlisina lahu dina, falamma najahum ila albarri idha hum mushrikuna. Suratu Ankabut ya 65. Kwa hiyo leo Waislamu wanazidiwa mpaka na washirikina. Nyakati za shida na matatizo mbele yao wanayaona, wanaachana na miungu yote feki, wanamwelekea Mungu wa kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma najahum ila albarri idha hum mushrikuna, Allah akiwaokoa akawasalimisha akawanusuru wakafika nchi kavu salama, idha hum mushrikuna, tahamaki, wanarudi katika ushirikina wao. Kwa hiyo kanu ushirikina bila firaha, washirikina walikuwa wakimshirikisha Allah katika nyakati za raha, nyakati za mafanikio, na nyakati za shida wanakimbilia kwa Allah. Leo Waislamu ajabu, nyakati za shida wanajitenga na Allah, wanamkimbia Allah, wanakwenda kwenye shirki. Sasa hawa ni Waislamu wa maajabu kabisa kabisa, haijapata kutokea katika tarehe ya Uislamu. Na hii ni sira mpya ambayo Waislamu leo wanaiandika duniani, sira ya kwamba shida, badala wanyanyue akufuhum, vitanga vyao vya mikono, wamwelekee Allah, wasimame usiku wa manane, waeleze shida zao, wajigalagaze pale, wao watakimbilia kutafuta mchawi. Na huko kote, kama nilivyosema somo la jana au somo la wiki iliyopita, kwamba kila unapojiweka mbali na Allah Muislamu, ndivyo ambavyo unavyozidi kutokomea katika matatizo. Wakati mwingine Allah atakupa matatizo kwa kukuadhibu, kwa kukupa na mafanikio. Wakati mwingine Allah anatuadhibu kwa kutupa, kwa kutufanikishia na kutufungulia milango ya mafanikio. Na haya anayasema Allah katika suratul An'am aya ya 60 na kitu. Allah anasema, ukisoma An'am subhanahu wa ta'ala, yakulu aya ya 60, suratul An'am aya za mwanzo, yakulu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay, watu walipopuuza na kudharau yale ambayo Allah alikuwa anawawaidhi, akawafungulia milango ya mafanikio ya kila kheri, kila kitu, wakajisahau, wakafurahi na kuona kwamba wao wajanja. Sasa ilipofika nyakati za Allah kuadhibu, hakuna aliyebaki salama, watu wote waliingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala
falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta farihu. Suratul An'am aya 44. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Watu walipodharau na kuachana na mafundisho ya mbinguni ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah akawafungulia milango ya kila kitu, wakafanikiwa katika maisha, mambo yao kawa yanaenda. Hata farihu bima utu, mpaka wakafurahi kwa yale waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhnahum baghtatan fa idhahum mublisuna, tukawaadhibu adhabu ya ghafla, tahamaki, wakawa hawana tena wanataraji katika khairi yoyote ambazo Allah alikuwa amewapa. Kwa hiyo wakati mwingine Allah anaweza akakuadhibu kwa kukupa na kukufungulia katika shirki yako, katika kufuru yako, katika maasi yako, na wala usione kwamba umefungukiwa katika kumshirikisha Allah, umefungukiwa maisha katika kumkufuru Allah, umefungukiwa maisha katika kumwasi Allah, ukadhani hiyo ni neema ambayo Allah amekuneemesha. Hiyo sio neema, hiyo ni istidraj wal imhal. Hapo Allah anapanda ngazi na wewe na anakuvutia muda. Na Mtume katika hadithi anasema, inna Allaha la yumli lidhalimi, hakika Allah ataendelea kumpa muda dhalim na wasaa na fursa, hata idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka ukifika wakati wa kumwadhibu sasa hambakizi, kwa maana anamwadhibu kikamilifu. Na tarehe imeandika, bahati mbaya ndio Waislamu watusome. Karuna ni katika tarehe ya kuonyesha hilo. Allah alimfungulia Karun akawa na mali nyingi kiasi kwamba funguo za hazina za mali zake mtu mmoja habebi, lazima wapatikane kikundi cha watu wakadhani Karuni yupo katika neema. Allah akamzamisha Karuni ulipofika wakati wa kumzamisha Karuni. Kwa hiyo kipindi cha shida, kipindi cha matatizo, Muislamu alhaq, Muislamu hakika hajiweki mbali na Allah kwa kufanya amali mub'idan rahmatillah wa ridhahu wa fadlihi. Hajiweki mbali kwa kufanya matendo ambayo yanamweka mbali na rehema za Allah, yanamweka mbali na baraka za Allah, yanamweka mbali na radhi za Allah, yanamweka mbali na fadhila za Allah, bali ni kipindi muafaka cha Muislamu kufanya amali muqarriba ila Allah au min Allah, afanye matendo yenye kumkurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faida ya hata uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Kisha mbele hadithi ndio kusema, wa idha sa'alani la u'tiyannahu, na akiniomba nampa, wa idha ista'adhani la u'idhannahu, na akiniomba kinga, na yani al-audh kwa maana kinga na mkinga. Kwa hiyo faida ya 6, husulul audhi wal hifadhi min Allah mima yakhaf al-abdu wa yakrahu. Faida ya 6 ya kupendwa na Allah ni kupata hifadhi na kinga na ulinzi tokana na yale ambayo unayahofu na kuyachelea na kuyachukia katika maisha yasikupate. Kila mmoja katika maisha kuna mambo anahofu, kuna mambo anachelea, anaogopa yasimpate, lakini pia anachukia mambo hayo kuwa ni sehemu ya maisha yake, ima kutokana na aliyoyaona katika ubaya wa mambo hayo. Sasa kupendwa na Allah katika faida zake ni Allah anakupa kinaitwa al-audhu, kwa maana kinga na ngao na hifadhi tokana na yote ambayo una hofu na kuogopa. Ndio hadithi hiyo inaendelea kusema, wala in ista'adhani la u'idhannahu, na ikiwa ataniomba kinga na mkinga, mpaka mwisho wa hadithi. Faida ya 7, adamul khawf wal hazan fi hayati dunya wa hayati al-akhirah, ni kutokuwa na hofu na huzuni katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhira. Yule ambaye ni katika ahbabullah hana hofu. Leo hofu zimetanda kwa Uislamu kwa sababu tunajua kwamba tuna mambo ambayo yanatuweka mbali na mapenzi ya Allah, ndio maana hofu zimetanda. Kila mmoja ana hofu na wasiwasi na kesho yake, lakini auliaullah hawana hofu. Wenyewe neno lao ni alhamdulillah ala kulli hali, yani hawachelei kesho itakuweje, hawaishi na huzuni. Tazama watu, ukitazama nyuso zimejawa huzuni. Mtu hana hakika na mtaji wake utaendelea kuwepo na kesho na kesho kutwa, kazi yake hana hakika. Hofu imetanda kwa sababu katika faida au ukiwa katika wapenzi wa Allah, kuna ibada ambayo utakuwa nayo inaitwa tawakkul wa raja, yani utakuwa wewe ni katika wanaomtawakkali Allah, wale ambao wanamtaraji Allah.
Kwa hiyo wewe uko unamtaraji Allah, huna sababu za kuwa na hofu wala kuhuzunikia maisha. Auliaullah hawahuzuniki maisha. Kwa hiyo tusiingie katika huzuni ya maisha wala tusiingie katika hofu ya maisha. Maisha haya biadillah, yapo katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingi, hadithi nyingi za kuonyesha Allah yamliku na kuliyatana, Allah anatumiliki sisi na kila tulichokuwa nacho, hali zetu, umaskini wetu, ufakiri wetu, njaa zetu, utajiri wetu, maradhi, magonjwa, uzima, afya, kifo, uhai, vyote milkullah, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anamiliki. Sasa huyu Allah ambaye ndo anakumiliki kila kitu hivyo, huna sababu za kuwa na hofu madam taabuduhu, madam wewe unamwabudu yeye. Hofu ya nini? Allah hashindi kukupa leo na kesho na kesho kutwa. Leo imefika mahala hofu zilizotanda, yani kila hofu inapoingia katika maisha inazalisha na tabia mbaya katika maisha ya Uislamu. Miongoni mwa hizo tabia za choyo na ubakhili. Choyo na ubakhili zimejengeka kwa Uislamu na kukithiri leo hii kwa sababu ya hofu tu na wasiwasi wa kesho itakuweje. Lakini pia kauli ya Uislamu leo katika eneo la msaada imekuwa ni kauli sina. Kauli sina imekuwa ni kauli kila Muislamu, hata kama anacho atasema sina. Sababu ni hofu tu ya kesho itakuweje. Hana hakika na kesho, kana kwamba Allah amempa taarifa kwamba kesho hawezi kumwezesha, yani hana maisha kesho. Na mimi kwa mnasaba niseme, madam fi qaidil haya, madam Muislamu upo katika, unapumua, ni mzima wa afya, basi jua riziki yako ni madhumuni. Allah ameshaidhabini, ipo tu. Na hii haimaanishi kwamba Allah hakutahini katika maisha. Hili nalo pia niweke angalizo. Haya tunaposema haya hayaondoi al-ibtila, hayaondoi mitihani katika maisha na majaribu, kwa sababu ni katika haki za Allah kutujaribu. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqs min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Lakini pia idha haba Allahu qauman ibtalahum, Allah akiwapenda watu anawajaribu. Na majaribu ni haya: njaa, kukatikiwa, kuishiwa, vifo. Haya ndio majaribu ambayo Allah anatupa. Wakati mgumu, magomvi, misukosuko ndani ya familia, misukosuko katika urafiki, misukosuko katika ujirani. Haya ni majaribu ambayo Allah yabtalina, Allah atatujaribu tu. Kwa hiyo Muislamu pia niweke angalizo hapo. Ibtila ni sehemu ya maisha ya Muislamu, bali ni katika alama za mahabbatullahi lilabdi, za mapenzi ya Allah kwa mja. Madam tu ta'budullaha wala tushiriku bi shay'a, kwa sharti tu kwamba unamwabudu Allah haumshirikishi. Taqumu bi ta'ati llahi haqqal qiyami, unamtii Allah kwa hakika ya kumtii Allah, yani maisha yako fi ta'ati llah. Ikiwa hivyo ndivyo, basi kullu ma yuswibuka, yote yanakupata katika maisha, min ibtila'i la, ni katika majaribu ya Allah, liyabtaliaka, ili akujaribu, akupime, lakini pia akukusogeze karibu zaidi na yeye, kwa sababu majaribu yanamsogeza mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema Allah, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Lakini pia faida nyingine ya kupendwa na Allah, ikhrajullahi al-abdi min adh-dhulumati ila an-nur, ni kuwatoa watu katika kiza na kuwatia katika nuru. Ni katika faida za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu waliyul ladhina amanu yukhriju min adh-dhulumati ila an-nur, Allah ni kipenzi cha wale walioamini, anawatoa katika kiza na kuwapeleka katika nuru. Na faida nyingi za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mambo ambayo Muislamu anayapigania katika maisha, nyakati za wakati mgumu wa maisha wowote ule ambao umemsibu, ni kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa katika auliaullah na kuwa ni katika mukarrabina ila Allah. Hicho ndio anachopigania. Na wala Muislamu kamwe wakati mgumu isiwe sababu ya kukutenga na Allah na kukuweka mbali na Allah, ukazidi kutokomea katika shida na matatizo, ima kwa kubaki katika hali uliokuwa nayo, ima kwa kubadilikiwa hali, na kwa kubadilikiwa hali kwa maana sasa Allah anakuadhibu kwa kukupa, kwamba naogopa Allah kukuadhibu kwa kukupa. Ni adhabu mbaya, kwa sababu ni adhabu ambayo inakughafilisha ani tauba wal istighfar. Ni adhabu ambayo inakughafilisha na kutubu pamoja na kuomba istighfar, kwa sababu mwisho wa siku utajiona mjanja, una akili, na utaona kwamba ni katika munamina, ni katika watu ambao Allah amewaneemesha. Kwa hiyo mapenzi ya Allah yana sababu za kuyapata.
Na wilaya ya Allah, kwa maana usimamizi na uangalizi wa Allah, pia una sababu na njia ambazo Muislamu akizifanya sababu hizo, akashika njia hizo, anafikia katika mahabbati la wa wilayatihi wal qurbati minhu, anafikia katika mapenzi ya Allah na usimamizi wake na uangalizi wake, pamoja na kuwa karibu na Allah. Sababu ya kwanza, na hii ni sababu mama katika kulul haya ya mafanikio, al-imanu billah. Sababu ya kwanza ni imani. Imani inaingia katika kila eneo la maisha ya Muislamu, kwamba Allah amejalia al-imanu bihi awalu sababi linajahi fil hayati dunya qabla al-akhirah. Allah amejalia kwamba kumwamini yeye ndiyo sababu ya kwanza ya mafanikio maisha ya hapa duniani na kesho akhira. Na aya zipo nyingi, miongoni mwa hizo Allah anasema katika suratu Baqara 257, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni walii wa wale walioamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur, na faida yake anawatoa katika kiza na anawatia katika nuru. Pia Allah anasema katika suratu Yunus, katika suratu Al-Imrani aya 68, Al-Imrani aya 68, yakulu taala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wallahu waliyul mu'minina, na Allah ni walii wa walioamini, kwa maana msimamizi na muangalizi wa wale walioamini. Kwa hiyo ukiwa ni katika walioamini, basi jua kwamba wewe ni katika wanaosimamiwa na Allah mambo yao na maisha yao kwa ujumla. Lakini pia Allah anasema katika suratu Yunus 62 mpaka 63, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, tambueni kwamba hakika vipenzi wa Allah, mawalii wa Allah, hawana hofu wala hawana huzuni. Ni wepi hao? Alladhina amanu wa kanu yattaquna, ni wale waliomwamini Allah na wakawa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana yamtathiluna al-awamir wayatanibuna an-nawahi, wanatekeleza maamrisho na wanajiepusha na makatazo. Siku moja Khalifatul Mu'minina Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, katika maradhi mautihi, katika maradhi ya kifo chake, watu wakimlaumu, wewe amiri unakufa, unawacha watoto hali yao ndio hii, hawana mbele wala nyuma, hawana mali. Na wao wanadamu wamezoea kwamba ukishakuwa kiongozi, maanake familia yako inatajirika kwa uongozi wako. Omar bin Abdul Aziz baada ya lawama hizo akawaita watoto zake wote, akamwambia, wanangu, sikilizeni niwaambieni, mimi baba yenu sijazembea hata kidogo katika malezi juu yenu. Nimekupeni kila haki ambayo mzazi anawajibika kumpa mtoto wake. Hilo la kwanza lijueni. Kwa hiyo sijawapunja chochote katika malezi, katika wajibu wa malezi. Lakini la pili, nyinyi wanangu ni mmoja ya watu wawili, ima ni mtu mwema, basi Allahu yatawalla salihina, Allah ni msimamizi wa watu wema, sina hofu wala sina wasiwasi juu yenu katika maisha. Ima ni mtu muovu, namshukuru Allah sijaacha mali kwa watoto wakaja kutumia mali hizo katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawaambia nendeni. Kwa hiyo Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni walii, ni msimamizi. Hilo wewe ulijue, mzazi na watoto wako pia wajulishe hilo. Ifike mahala wasione wewe ndio mwanzo ndio mwisho. Tengeneza mazingira kwamba watoto wamuone Allah ndio mwanzo ndio mwisho. Hata baba akifa, mama akifa, wao watahuzunika tu kwa maana mzazi wao amekufa, lakini hawatofanya kufuru. Lakini hata wewe mzazi hivyo hivyo, kwamba usimuone mtoto ndio mwanzo ndio mwisho, bali wewe jiwe katika mazingira Allah ndio mwanzo ndio mwisho. Hata mtoto akifa, wewe utahuzunika tu mtoto wako amekufa, lakini hautomkufuru Allah. Lakini leo watoto wanakufuru, wazazi wanakufuru kwa kufiwa na wazazi wao ambao walikuwa wakiwaendeshea maisha, yani sababu ya maisha yao mazuri. Lakini pia wazazi wanakufuru kwa kufiwa na watoto zao ambao ndio walikuwa sababu ya maisha yao mazuri, kwa sababu waliwaona wazazi, watoto waliona wazazi, na wazazi waliona watoto ndio mwanzo ndio mwisho, wakashindwa kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-awwal wal akhir, yeye ndio mwanzo, yeye ndio mwisho. Kwa hiyo haya pia ni malezi ambayo
Muislamu unawalea watoto kwamba Allah ndio waliyuna, hizi riziki na hizi zote neema ambazo tunazo Allah ndio fadhala au tafadhala alaina, ametupa fadhila zake. Kwa hiyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika daraja ya kwanza, na familia zileleke hivyo zikimtambua Allah katika daraja ya kwanza kwenye neema. Hata baba akiondoka hazitoyumba sana, ni ile huzuni ya kibinadamu lazima iwepo, kufiwa na baba, kufiwa na mzazi, lakini hazitoenda mbali, hazitofanya shirki. Leo familia zinafanya shirki, hazikubali, zinakwenda kupiga ramli, zinakwenda kutazamia nyota, kana kwamba hawajakutana na amri ya kullu nafsin dha'iqatul maut. Haya ndio maajabu ya Waislamu wa sasa, yani kana kwamba hawajui kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan, idha jaa ajalun la yastaqdimuna sa'atan wala yastaakhiruna. Ukifika wakati haipungui sekunde, na hafi mtu kwa bahati mbaya. Hizi ni katika imaniyati ambazo Waislamu wazijue. Mtu hafi kwa bahati mbaya, anakufa kwa hesabu makini ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Lakini leo tazama, watu lazima wakafanye shirki. Kafa mtoto wao ambaye alikuwa ndio tajiri akiwaneemesha, hawakubali kwamba Allah amechukua nafsi yake au amechukua roho yake. Akifa mzazi hivyo hivyo, watakwenda lazima wakatazame. Kwa hiyo tukiwalea hivi na tukajilea hivi, akifa mmoja miongoni mwetu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan. Tena mpaka Mtume anaambiwa hivi, unadhani ukifa wewe wao watabaki hai? Tena Allah anasema sisi ni wafu tayari katika hesabu za Allah, innaka mayitun wa innahum mayituna. Sasa Waislamu vipi inakuwaje leo kaanahum hawatambui haya mafundisho, hawayajui masuala ya kufa haya, hata abaki mpaka lini? Na Allah anasema hakuandika kanani al-khuldi kwa kiumbe yote kuishi milele, hakuna. Kwa hiyo sababu ya kwanza hiyo, al-imanu billah, ni imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumwamini Allah. Na jana tulikuwa tuna somo la ziyadatul imani. Kwa hiyo unapozidisha imani, basi unakuwa ni katika vipenzi wa Allah. Sababu ya pili ya takwa ni uchamungu, ni katika sababu za kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala fil haya. Na hili analisema Allah ndani ya Qur'ani katika aya zifuatazo. Aya ya kwanza, suratu Al-Imran aya 76, yaqulu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqina. Bala, atakaye timiza ahadi yake, wataka, na akamcha Allah, fa inna Allaha yuhibbul muttaqina, hakika Allah anawapenda wacha Mungu. Almuttaqi man yamtathilu alawamir wa yajtanibu an-nawahi, na mcha Mungu ni mtu ambaye mbele yake kuna maamrisho na makatazo. Kuna njia mbili, njia ambayo imejaa maamrisho na njia ambayo imejaa makatazo. Yeye anashika njia ya maamrisho na anajiepusha na njia ya makatazo. Huyo ndio mcha Mungu na huo ndio ucha Mungu. Mbele yako Muislamu kuna awamir, kuna maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna maagizo, kuna maelekezo, kuna miongozo mbali mbali kuhusiana na maisha yetu ya kila siku. Sasa wewe unashika njia hiyo ya maamrisho, unaamrishika, unaongezeka, unaelekezeka, lakini pia unapita njia hiyo. Na kushotoni kwako kuna njia ya makatazo, kuna njia ya maonyo, kuna njia ya makemeo. Basi wewe unaonyeka, unakemeka na unakatazika. Huo ndio ucha Mungu, jambo ambalo hakika linakwenda kupotea katika maisha ya Uislamu, kiasi kwamba imefika mahala unashindwa kumjua Muislamu halali kwake ni ipi na haramu kwake ni ipi, kibaya kwake ni kipi na kizuri kwake ni kipi, haki kwake ni ipi na batili kwake ni ipi, halali ni ipi na haramu, kwa sababu yote unayaona katika maisha ya Muislamu. Tara fihi alhalal wal haram wal haq wal batil wasui wal hasan, unayaona yote kwa Muislamu. Halali anafanya, haramu anafanya, haki anafuata, batili anafuata, kizuri anashika, kibaya anashika, kiasi kwamba hauoni mipaka katika maisha ya Uislamu leo. Na hii ni hatari sana. Imefika mahala haujui kwamba lipi Muislamu kwake ni haramu na lipi kwake ni halali, kwa sababu haramu zinafanyika, halali zinafanyika,
batili zinafanyika, haki zinafanyika. Kwa yote yanafanyika katika maisha ya Uislamu yamepoteza mipaka, na hii ni si mwenendo mzuri. Ni mwenendo wa kwenda kuziabudu nafsi, kwamba tutakuwa tunaabudu nafsi zetu, kwa maana mapenzi ya nafsi na hasira za nafsi. Tutaishi kwa namna nafsi zetu zinavyopenda bila kujali Allah anachukia, na tutaishi kwa namna nafsi zetu zinavyochukia bila kujali Allah anapenda. Imefika mahala Muislamu mahabubatihi ma yakrahuhu Allah wa yaghdabu alayhi, yale anayoyapenda ni yale ambayo Allah anayachukia na anakasirika. Wa makruhatihi, na yale anayoyachukia ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, ni yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Hili ndio ajabu kabisa. Na siku zote upenda kupiga mfano wa maisha ya ndoa. Leo wanawake imefika mahala hawana shida waume zao kuwa na vimada 2, 3, 4, 5, hawana shida wala iwashughulishi. Lakini itokee mume wake aoe, aongeze mke wa pili, utaona vurugu yake, utaona ghasia yake, utaona fujo zake. Kwa hiyo yale ambayo Allah anayachukia anayapenda na anayaridhia, hana shida. Anajua kabisa mume wangu ana kimada fulani, ana mtoto kadhaa fulani, ana mtoto kadhaa fulani, na inawezekana wale watoto wa zinaa wa mume wake akawa na yuko nao vizuri tu, wala hana shida. Itokee mume wake aoe, azae mtoto wa halali, kwanza anachukia kitendo cha mume wake kuoa, na anamchukia mpaka mtoto wa halali wa mume wake. Hili limo katika jamii yetu, na ndio maisha leo yamefikia hivyo. Kwa hiyo tumefika mahala yale anayoyapenda Allah, Waislamu ndio hawayapendi, na yale anayochukia Allah, Waislamu ndio wanayapenda na kuyaridhia. Sasa haya ni maajabu. Kwa hiyo takwa maana yake ni mipaka katika maisha. Takwa kwa ufupi ni mipaka katika maisha, kwa maana mbele yako Muislamu kuna halali na kuna haramu, kuna haki na kuna batili, kuna kiovu na kuna chema, kuna kibaya na kuna kizuri. Takwa maana yake Muislamu kushika njia ya halali, njia ya haki, njia ya kizuri, njia ya chema, na kujiepusha na njia ya haramu, njia ya batili, njia ya kiovu na njia ya kibaya. Kwa hiyo ukiwa hivyo, yuhibbuka Allah, Allah anakupenda. Pia Allah anasema inna Allaha yuhibbul muttaqina, Surah Tauba aya ya 4. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, hakika Allah anawapenda wacha Mungu. Na katika Surah Tauba hiyo hiyo aya ya 7 mbele yake Allah anasema famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqina. Ikiwa maadui zenu mkaingia nao mikataba, makubaliano, wakasimama imara kwenye mikataba, wakaacha kuvunja makubaliano, fastaqimu lahum, na nyie simameni imara katika makubaliano, msianzishe khiana. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, hakika Allah anawapenda wacha Mungu. Kwa hiyo alistiqama fil uhudi, kusimama katika makubaliano. Waislamu ambao mmeingia sasa nyinyi wenyewe kwa wenyewe au nyinyi na maadui zenu, istiqama katika makubaliano, ukaacha kufanya khiana, basi hiyo ni katika ucha Mungu, na Allah anawapenda wacha Mungu. Na takwa ndio hiyo maana yake, filul awamir wajtinabu nawahi, ni kujiepusha na makatazo pamoja kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Wa minal ulamai, na katika wanachuoni pia wamesema atakwa maana yake alla yaraka Allahu haithu nahaka wa alla yafqidaka haithu amarka. Takwa maana yake Allah asikukose, asikuone pale alipokukataza, na asikukose pale alipokuamrisha. Na wengine wakasema takwa maana yake itqau adhabillahi, ni kujikinga na adhabu za Allah, biswalihil amal, kwa kufanya amali njema, wal khashyati min Allah ta'ala fi siri wal alan, na kumhofu Allah katika siri na katika dhahiri. Kwa maana wewe takhafu Allah fi siri wa dhahir, katika siri na katika dhahiri. Kwa maana watu hawakuoni, takhafullah, watu wanakuona, takhafullah. Njia ya tatu au sababu ya tatu, min asbabi naili mahabbati la, katika sababu za kupata mapenzi ya Allah, at-tauba wal istighfar, ni kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min adh-dhunubi wal maasi, kutokana na madhambi na maasi. Kwa sababu Allah anasema inna Allaha yuhibbu tawwabina, hakika Allah anawapenda watu wenye kutubu. Allah anawapenda wanaotubu na kurejea kwake.
Wa tauba maana yake arujuu ila Allahi ta'ala, na toba maana yake ni kurejea kwa Allah, biltizami alawamir, kwa kushikamana na maamrisho, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo. Kwa maana fi'lu ma yuhibbuhu Allah wa tarku ma yakrahuhu Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba toba maana yake sasa unakuja katika mfumo wa kufanya mambo ambayo Allah anayapenda na kuachana na kufanya mambo ambayo Allah anayachukia. Ukifanya hivyo, tubta ila Allah, umetubu kwa Allah na kurejea kwa Allah, na hivyo Allah yuhibbu tawabina, Allah anawapenda watu wenye kutubu, watu wakaacha madhambi, na anawakasirikia watu almusirina ala almasiya, wale ambao wenye kungangania maasi, kwamba mtu amengangania tu, ala yaghdhabu alaihim, anawakasirikia, kama tutakavuja kuona mbele ya masomo sababu zinazopelekea Allah kuwachukia watu na kuwakasirikia katika maisha. Na hapa niweke angalizo pia kwamba kuna vitu vimeanza kuwa maarufu katika jamii yetu, kwamba mkosi, nuksi, balaa, kwamba tuna dua za kuondoa mkosi, tuna dawa za kuondoa mkosi na kuleta mvuto. Hakuna mkosi wala hakuna balaa. Mkosi na balaa ni athari ya laana za Allah subhanahu wa ta'ala na hasira zake. Kwa hiyo tuna laana, Allah akiwakasirikia watu wanaingia katika tabu ya maisha na dhiki ya maisha ambayo wanaita mkosi na mabalaa. Kwa hiyo maadamu watu bado wapo katika amalu laana, katika matendo ya laana, haya yanayojiri katika maisha kamwe hayataondoka kwa dua, hayataondoka kwa dawa wala kwa nini. Na hiyo ni katika kuwafanya watu wajinga na kuwafanya Waislamu wajinga, hawana akili. Kwa hiyo sisi tuna vitu viwili katika Uislamu, tuna laana na tuna rehma na baraka na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ima watu wawe ni mal'unina au wawe ni marhumina fil hayati dunya kabla al-akhirah. Ima wawe ni watu ambao wamelaaniwa bi'amali, kwa matendo yao. Laana Allahu akilu riba wa mukilahu, laana Allahu aqlu walidayhi, Allah mlaani kila ambaye ni mwenye kuasi wazazi wake wawili, na laana nyingi, laana Allahu kadha wa kadha. Sasa mtu anapokuwa amelaaniwa anaingia katika tabu, katika dhiki na shida, ambao ndio watu wanaibuka wanasema mkosi, nuksi, balaa. Sawa, lakini hizi ni athari za laana. Kwa hiyo kama kweli watu wanatakiwa waondolewe mikosi na mabalaa na majanga, watu waambiwe waache amalu laana. Kwa sababu Muislamu, kama ulikuwa hujui, sasa kwamba hizi tunazoita sisi dawa za kuondoa mikosi, dawa za kuondoa za kuvuta sijui nini, nyota na vitu mfano hivyo, haya ni maneno ya kudanganyana tu, na Muislamu asiingie katika kudanganywa, bali Muislamu ajue kwamba kuna kitu kinaitwa laana na rehema za Allah. Rehema ina athari zake katika maisha na laana pia ina athari zake katika maisha. Kwa hiyo wanaoita watu mikosi, bahati mbaya haya mambo tuliyajua katika upande mwingine, leo mpaka ndani ya Uislamu imeingia, kwa sababu Uislamu nao wamekuwa wajinga sana wa dini yao, kiasi kwamba mtu anakuambia na dawa ya kuleta mvuto katika maisha. Wewe mla riba, mcheza kamari, wewe mzinifu, mshirikina, unapataje nafuu katika maisha? Labda kama dini yetu inatudanganya mafundisho yake. Kama inatudanganya sawa, inawezekana mtu mla riba, mtu mcheza kamari, mzinifu, mlevi, sawa, mtu hajali wazazi wawili, jeuri, kibri, inawezekana akawa na maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya utulivu. Kama dini haitudanganyi, uwezekano huo haupo. Kwa sababu maadamu watu bado wapo katika amalu laana, wapo katika matendo ya laana na wanayafanya tena shahiri dhahiri, bila hofu wala bila woga. Tena wakati mwingine wenyewe wanasema kwa raha za nafsi zao, yani wanajiachia. Leo pita hata kwenye mabaa haya yapo jana, utakuta Waislamu wapo na meza nje kabisa barabarani, wamekaa wanakunywa. Muislamu na mwezi wa Ramadhani kidogo namuona hanywi. Kwa hiyo anakuwa kama unashindwa kujua hao Waislamu ni fungu lipi. Ingekuwa kwa mfano wa popo mpaka leo hajulikani ni mnyama au ndege. Kwa hiyo Muislamu hata umjui Muislamu anahalalisha lipi, anaharamisha lipi, uelewe lipi haramu kwake, lipi halali kwake, kwa sababu yote yanafanyika kwa Muislamu na kwa Waislamu. Kwa hiyo hapa nimeweka angalizo kwamba haya maneno ya nuksi, maneno ya balaa, sijui mvuto, haya ni maneno ya ujanja. Hizi zote ni athari za laana. Kwa hiyo maadamu amalu laana bado yapo na watu wanayafanya na kuyaishi, basi haya majanga, matatizo, mabalaa hayawezi kuondoka
kwa sababu laana maana yake atard wal ibad an rahmatillah, ni kufukuzwa na kutengwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya tatu ya kupendwa na Allah ni ataubatu ila Allah. Waislamu tutubu kwa Allah, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatupenda, na akitupenda Allah, athari zake tumeona za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya athari hizo za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yakunu waliyana, anakuwa ndiyo msimamizi wetu wa maisha yetu. Sababu ya 4, al-ihsanu fil hayat, ni ihsani, ni wema, yani kuwa mtu mwema, ni wema katika maisha. Na wema unakuwa katika ibada ya Allah, na unakuwa pia katika muamalatul khalqi, katika kuishi na watu. Kote humu kuna ihsani. Ihsani maana kwa lugha nyepesi Kiswahili ni wema au utu wema. Na utu wema au wema upo katika maeneo mawili, katika ibadatullah, katika kumwabudu Allah, na katika muamalatul khalqi, na katika kuishi na watu. Ama al-ihsanu fi ibadatillah, ama wema katika kumwabudu Allah, huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama fasarahu Nabii sallallahu alayhi wasallam. Ihsani maana yake katika kumwabudu Allah ni wewe Muislamu kumwabudu Allah kama vile unamuona, na ikiwa wewe umuoni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anakuona. Mtume aliulizwa na Jibril katika ile hadithi mashuhuri kwamba alitokeza mtu mgeni, ana nywele nyeusi, nguo nyeupe, ukimtazama hana athari ya safari, lakini hakuna anayemjua Madina yote ile, ni mgeni lakini hana athari ya safari. Akaja mpaka kwa Mtume, akakaa mbele ya Mtume, akamuuliza maswali manne. Katika hayo manne, akhbirni anil ihsani, nieleze ewe Muhammad, ihsani ni kitu gani, yani wema ni kitu gani? Fakala, Mtume akasema, al-ihsanu an ta'budu Allah, ihsani ni wewe kumwabudu Allah kaannaka tarahu, kama vile unamuona. Fa ila mtakun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe haumuoni basi Allah anakuona. Na hapa maana yake muraqabatullahi fi kulli lahdhatil hayati fi siri wal alan. Na ihsani katika ibada maana yake ni kumchunga Allah katika kila nukta ya maisha yako, katika siri na katika dhahiri. Mfano wake, walilahi almathalul a'la, na Allah hapigiwi mfano. Leo mimi hapa nilipokaa nikaona kitu cha baridi kimenigusa, nikahisi ni bomba la bunduki, kisha nikasikia sauti inaniambia mikono juu, simama. La shaka nitasimama, mikono juu, nitanyosha mikono juu, mbele tembea, nitatembea. Akiniamrisha ukigeuka tu na kumaliza, kata kushoto, nitakata, kwa sababu na yakini kabisa nyuma yangu kuna mtu, sijamuona, simjui yukoje, umbo lake likoje, lakini na 100% kwamba nyuma yangu kuna mtu, tena ana silaha, na nikifanya mchezo ananilipua. Hiyo ndiyo mfano wa ihsani katika ibadatullah. Muislamu anatakiwa awe hivyo. Nikuulize swali, huyu mtu wa nyuma umemuona? Haujamuona, lakini una yakini kabisa kuna mtu, tena ana silaha. Kwa hiyo utakuwa mtiifu kwa kila analokuambia. Hivi ndivyo daraja ibadatullah ya ihsani, kwa maana unamchunga Allah, kwamba katika kila nukta yako ya maisha unamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, katika siri na katika dhahiri. Ama ihsani fi muamalatil khalqi, ama ihsani katika kuishi na watu, thalathatu umuri, ni mambo matatu. Jambo la kwanza, badhlu nada wa kaful adha wa talaqatul wajhi. Ihsani katika kuishi na watu maana yake badhlu nada ni kuwatendea wema sawa sawa, wema huo uwe wa mali, wa mwili au wa hali. Kwa hiyo unawatendea watu wema kwa mali yako, unawatendea watu wema kwa mwili wako, unawatendea watu wema kwa hali yako. Hiyo ni jambo la kwanza. Wa kaful adha, jambo la pili katika ihsani ya kuishi na watu, kaful adha, yani kuzuia maudhi. Usiwaudhi watu na kuwakera watu kwa ndimi yako, kwa mikono yako na kwa vitendo vyako, kwa maana watu hawaudhiki na wewe, hawapati kero za ulimi wako, kero za mikono yako, wala kero za hali yako uliokuwa nayo. Wa talaqatul wajhi, na jambo la tatu ni uso bashasha, yani kuishi na watu kwa uso bashasha, yani alla takuna abusan inda nasi daiman, usiwe daima wewe kwa watu umekunja uso.
yani talaqatul wajhi, bashasha na kuzungumza na watu kwa uso uliokunjuka. Hiyo ndio ihsani katika muamalati alkhalqi. Wa yadkhulu aidan fi ihsani muamalati alkhalqi, inaingia pia katika ihsani ya kuishi na watu. Husn ihsanul muamala fil bai'i wa shirai, ni kufanya muamala mzuri katika masuala ya kuuza na kununua, masuala ya ijara na mfano wa hayo, kwa sababu ukiwafanyia watu vizuri watu watakupenda. Kwa hiyo na Allah atakupenda, na Allah anasema katika suratu Al-Imran aya 144, Allah anasema wallahu yuhibbul muhsinina, wallahu yuhibbul muhsinina, na Allah anawapenda watu wenye kufanya ihsani. Pia Allah anasema katika suratu Baqara aya ya 195, wa anfiqu fi sabilillah, na toeni katika njia ya Allah, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msitumbukize kwa mikono yenu katika kufanya mambo yenye kuangamizeni. Wa ahsinu, nafanyeni ihsani, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda watu wenye kufanya ihsani, fi ibadatihi wa fi muamalati alkhalqi, katika kumwabudu yeye na katika kuishi na watu kwa wema. Pia Allah anasema katika suratu Al-Imran 134, alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, wale ambao wanatoa mali zao nyakati za wasaa na nyakati za dhiki, na wale wenye kuziwia hasira zao na wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya ihsani. Kwa hiyo yote haya matatu Allah ameyaona ni ihsani. La kwanza kutoa nyakati za wasaa na nyakati za dhiki, pili kuzuia hasira, tatu kusamehe. Kwa hiyo inaingia katika ihsani, kusamehe ni katika ihsani, lakini pia kuzuia hasira zako baada ya kuwa umekasirishwa ni katika ihsani, na Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbul muhsinin, anawapenda wenye kufanya ihsani kwa maana ya wema. Kwa hiyo jambo la nne au sababu ya nne, min asbabi naili mahabbati la, katika sababu za kupata mapenzi ya Allah ni al-ihsanu fil haya, ni kuwa muhsin katika maisha, fi ibadati la, katika kumwabudu Allah, wa fi muamalati al-khalqi, na katika kuishi na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayejua. Tuishie hapa sababu ya nne. Inshallah wiki ijayo tutaangalia sababu zingine zilizobaki. Nimekusanya sababu kama 10 miongoni mwa sababu ambazo kwazo unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu 11. Nimeandaa sababu 11 miongoni mwa sababu ambazo akizifanya mja zinamfikisha katika kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akishakupenda faida zake ni nyingi, tosheka na faida ya kwamba Allah anasimamia maisha yako. Na sisi maisha yetu yamefika mahala yanahitaji usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu juhudi za mwanadamu zimefeli, zimekwama kumtatulia mwanadamu dhiki na tabu na magumu ambayo leo yumo ndani yake katika maisha, akilalamika na kupiga kelele. Wallahu ta'ala alam, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayejua. Inshallah tuishie hapa. Kama kuna mtu ana swali